Kwa siku ya nne katika eneo hilo la magharibi, Rais William Ruto anatarajiwa kuwa na mkutano wa baraza la mawaziri siku ya Jumanne pale Kakamega State Lodge. Hii itakuwa mara ya kwanza kuwa na mkutano kama huo katika maeneo ya magharibi. Haya yatajiri baada ya uzinduzi wa miradi kadhaa wa kadha, ikiwemo hifadhi ya viwanda katika kaunti ya Bungoma. Vilevile, mpenzi mtazamaji, ni kufahamishe kuwa hii itakuwa mara ya pili tangu kuchukua mamlaka kuongoza kikao cha baraza la mawaziri nje ya kaunti ya Nairobi. Rais amekutana na baadhi ya viongozi wa eneo hilo ambao limehakikisha kumuunga mkono kwa vyovyote vile, huku katibu wa mawaziri Musalia Mudavadi akiwataka viongozi wa magharibi waweze kushirikiana na rais, akidokeza kuwa serikali imenyosha mkono wake wa usaidizi kwa watu wake na ingependa wawe sehemu ya serikali. Mudavadi amesema kuwa maeneo hayo yanapaswa kuiunga serikali na ajenda ya maendeleo, huku akiongeza kwamba mambo yote yameangaziwa kwenye manifesto na ahadi zilizotolewa na rais ni ya faida ya eneo hilo. Rais akijumuika na naibu wake Rigathi Gachagua, katibu mawaziri na viongozi wengine, ataweza kuanzisha kituo cha CT scan katika hospitali ya rufaa ya Vihiga. Baada ya mkutano huo, rais atazuru eneo bunge la Emuhaya ambapo atakagua hospitali ya Emuhaya. Kando na Vihiga, rais ataendelea na ziara yake hadi kaunti ya Vihiga ambapo ataanzisha ujenzi wa majumba ya bei nafuu, yani affordable housing, karibu na mahakama ya kisheria ya Vihiga. Na pia atakagua barabara ya Gisembai, Hamisi Shamahoho na uzinduzi wa theta mbili za hospitali ya Hamisi na kisha kutangamana na wafanyabiashara. Rais atafunga ziara yake ya siku baada ya kuangalia uzinduzi wa ujenzi wa barabara ya Mago Mululu Lusui katika eneo bunge la Sabatia. Hayo yote ni kwa kutimiza miadi ya kumaliza miradi yote yaliyobaki. Hii ni Vic Dimples News Hub. Subscribe.